Saizi kampuni za miwa zimeambiwa wakulima hauwezi leta miwa kama hauna electronic tax. Na sasa sio ni kuumiza watu. Tunajua ndio kuna wakulima wachache wanaunda pesa. Tafuteni hao. Na wanajulikana. Mambo ya kufuata wakulima wadogo wadogo ambao wanahangaika wapate shilingi moja mbili watoto waende kusoma, hiyo tunakataa. Hiyo kulima hata haina faida. Ni kubambanya watu wanafanya nini? Wanabambanya. Wakulima wanahangaika. Alafu ile kidogo wanapata unawaambia kwanza weka electronic tax invoice. Ukitoka pale wanasema wanataka kukata 5% for every produce. Saizi hata mtu ya hoteli akitaka kununua kuku kwako anakuambia lazima umuuzie na electronic tax. Na inakuja, unajua hamjaisikia vizuri, inafanya nini? Inakuja. Lakini nataka tupinge hii maneno na mapema. Na wakati walileta mswada wa finance bill 2023, mimi niliangalia hiyo finance bill yote. Nikaona hii kitu ndio itaumiza haswa wakulima wangu. Na kwa bunge nikaweka mswada wa kusema kwamba hii mambo electronic tax invoice itolewe. Ikawekwa kwa bunge na wabunge wengi wa Kenya kwanza wakafanya nini? Wakaiangusha. Sasa leo imetufikia. Na uzuri ilianza hata na wao wenyewe kule Murang'a. Sasa wakati wamefikiwa wakulima wao ndio wanasema hii ilikuwa wapi, kwa nini hatukuona. Lakini mimi niliona na nikaweka na nikawaambia hii kitu hii mnasema lazima kila mtu akuwe na electronic tax invoice itaumiza wakulima wadogo, itaumiza wanabiashara wadogo. Sasa leo hivi sisi imefika mpaka kwa mlango yetu. Hauwezi peleka miwa kwa kampuni mpaka ukuwe na electronic tax invoice. Na hiyo ni mtego. Wakati utaingia kwa electronic tax invoice, serikali nayo inakuja na kuambia tupe 5% yetu. Sasa wewe umengangana umepata shilingi yako 100, serikali inakuambia hata shilingi 5 kwa hiyo 100. Wewe ndio unahitaji serikali kukusaidie ama ndio unataka kusaidia serikali? Na hiyo ujumbe fanya nini? Iwafikie ile mapendekezo yangu tuilete kwa bunge tena, tutoe hiyo clause 12A. Ya mambo electronic tax invoice, watu waweze kuuza maziwa bila vikwazo, wauze mahindi bila vikwazo, wauze miwa bila vikwazo, wauze avocado bila nini? Vikwazo. Na serikali kuje support wakulima vilivyo.